Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Na kubwa ni dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba ikiondoka na ushindi wa goli 2-2 dhidi ya APR Apre kutoka nchini Rwanda, mchezo wa kirafiki wa siku ya Simba Day, ambapo wachezaji wa Simba ambao wameipatia Simba magoli hayo mawili wakitokea benchi, kwa maana ya kipindi cha pili. Na katika kipindi hicho tumeshuhudia mchezo ukiwa umebadilika kulikoli na ukiwa wa tofauti, na wachezaji hao ni Fernandez kipachika goli la kwanza dakika 47 ya kipindi cha kwanza, kutokea katikati amepiga blockbuster mezal range kulikweli, na Balua dakika ya 67 akitupia goli la pili, na hivyo kufanya Simba kuondoka na ushindi wa magoli mawili kwa bila. Tumeshuhudia mchezo mzuri na aina yake, licha kuwa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba Sports Club walikuwa na pressure kubwa, kwa sababu walikuwa wanahitaji kuonyesha kitu kwa mashabiki, kwa sababu walikuwa wakijifungia katika mazoezi huko Misri, na hivyo hawakuonekana, na kama unavyojua kikosi ni kipya kigeni, kwa hiyo walikuwa na uchungu wa kutaka kuonyesha kitu, na hivyo mchezo ukawa na papara nyingi sana na kukosa utulivu katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili hali ikawa tofauti, timu ya Simba ikionekana imetulia kulikweli, huku kocha Fadlu Davsi akionekana kupendelea zaidi mchezo kichezwa pembeni, kwa maana akitumia winga zile za pembeni na kuwatumia mabeki kama Shomar Kapombe na Shabalala kabla hawajakuja kutoka baadaye, na hivyo mchezo ulikuwa unaonekana namna hiyo. Hata hivyo, pia kitu kingine ambacho tunaweza kukushuhudia katika mchezo wa leo ni pamoja na Kibu Dennis akitokea benchi kipindi cha pili na kuingia uwanjani na kupata muda mwingi wa kucheza, na hata hivyo akarudi tena benchi hata kabla mpira hujamalizika. Lakini kitu kingine ni kumia kwa Ali Salum, golikipa huyu wa Simba Sports Club, kipa tegemezi kabisa wa Simba Sports Club. Ni pigo pengine kwa Simba, kwa sababu kwa asilimia kubwa huyu alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa akitegemewa katika mchezo ujao dhidi ya Young Africans tarehe 8 mwezi huu wa 8. Na kitu kingine, inaonekana pressure tu ya wachezaji. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa na pressure nyingi, na pressure ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine zilikosesha nafasi nyingi sana kwa klabu ya soka ya Simba kupata magoli mengi. Na pengine ingekuwa wamepata magoli hayo tungezungumza mengi. Hata hivyo, kikosi cha Simba hakikutengeneza nafasi nyingi, kwa maana nafasi za kutengeneza magoli. Ukiangalia magoli yaliyofungwa na Simba ni kutokana na skills binafsi zaidi ya wachezaji, uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja ndio umesababisha kupatikana kwa magoli hayo, ukitofautisha na kwamba labda kulikuwa kuna nafasi labda wametengenezewa wachezaji, hasa washambuliaji, pengine labda na pengine wamekosa magoli. Hapana, ila ni kutokana tu magoli yamepatikana kutokana na uwezo binafsi wa wachezaji. Magoli mazuri kulikweli, kama Edwin Balua akipiga shot mizal buster kali kulikweli, ile impossible angle, na kuandika goli la pili dakika hizo ya 67. Hakika Simba inaonekana kwa namna moja ama nyingine imebadilika kiasi, lakini tusubiri tuwape muda, kwa sababu kikosi kinaonekana kimekosa utulivu, na kukosekana utulivu kumesababisha muunganiko usionekane kwa mzuri kwa wachezaji. Lakini yote kwa yote, hongera kwa Simba Sports Club kwa hiki ambacho wamekionyesha hii leo, na ushindi ni jambo ambalo walikuwa mashabiki wa soka walikuwa wakilisubiria kwa hamu kubwa, licha kuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini pengine wangepoteza wangechekwa zaidi na watani zao Young Africans. Kwa hiyo matokeo hayo pia ni mazuri kwa Simba Sports Club, lakini kikosi cha Simba kimeonekana kwa kiasi chake. Tusubiri tukipe muda, na tutakuja kuzungumza zaidi siku za usoni kwamba je, tukiamini ama kuna sehemu pengine Simba wanahitaji kuongeza nguvu katika kikosi hiko. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.